Hey, malala kula ushibe, kazi yako ngumu. Yani udugu wangu madanga haonekani, madanga amekuwa adimu shoga yangu. Sijui nimepigwa juju. Lakini makombe na yaoga. Sasa makombe zaoga shoga yangu, makombe ya maoga danga na yaoga. Shoga yangu ndo maana mchana kweupe shoga yangu kuja kusandia ugali wangu. Vichipsi vyako ulikuwa unajifungia ndani wakula peke yako, ukipata ga vichipsi hivyo vidanga siku vikifufuka. Tulege yote udugu wangu. Eh bwana unaacha kunichamba bwana. Kwa ugali gani unakunichamba? Ukijio kijido na chako sijui nusu. Wangu huyo. Unga huyo. Eh vipi nyambi? Safi. Yaani mimi shoga yangu kama mkulima. Wewe tena. Nimefika muda wa kula. Nimejua kulenga shoga yangu. Nimefika muda wa kula. Mimi kama mkulima shoga yangu nimejua kunusa, pika kwa kijiji ugali tule. Ugali na nini shoga yangu? Shoga yangu na ndondo, ugali na ndondo. Pika udugu wangu tujilimbwase. Nimejua kunusa shoga yangu. Yaani kama umepigiwa simu. Yaani gafla tu huyo hapo shoga yangu. Sio tu nimepigwa simu, utasema nimefungiwa kengele. Hey, hivyo hivyo. Maji yako wapi ninao? Maji yako nao. Punga tulia nakupa. Shoga yangu, we bala. Ili pe maji yako nao ndugu. Haya nao. Na wish ya. Na nilikuwa na njaa shoga yangu. We punga vipi punga unakimbilia ndege ya poti? Ndio. Sasa taratibu na wewe. Wacha kunichanga bwana. Kwani mimi ninakula haraka haraka jamani? Punga. Kitonge kidogo tu kidogo maneno ya kutoke. Acha mdomo. Mashoga mengine. Acha roho mbaya. Mengine tuangalia. Hapo roho nyeusi. Asila wewe punga. Squeeze madanga amechina shoga yangu ndio maana nakuona hapa mchana kwapo ulipokuwa unakula vichips nilikuwa sikuoni hapa. Yaani udugu wangu madanga haonekani, madanga amekuwa adimu shoga yangu. Sijui nimepigwa juju. Lakini makombe na yaoga. Sasa makombe siogi shoga yangu, makombe ya maoga danga na yaoga. Shoga yangu ndio maana mchana kweupe shoga yangu kuja kusandia ugali wangu. Malala kula ushibe, kazi yako ngumu. Vichips vyako ulikuwa unajifungia ndani wakula peke yako, ukipata ga vichips hivyo vidanga siku vikifufuka. Tulege yote udugu wangu. Bwana unaacha kunichamba bwana. Kwa ugali gani unakunichamba? Ukijio kijido na chako sijui nusu kilo hata kunichamba bwana. Unaanza. Acha kunichamba. Nisile ugali ukanishuka vizuri mimi nikatoka vijinyana kitu gani? Bwana nipicha kiugali chenye robo lakini hayu poi. Niacha ugali unishuke. Nakwambia na kiugali kinashuka shoga yangu, kiugali pamba hiki. Mimi nakwambia basi sina homa mawili wala machweo. Kiugali hatari. Yaani kwa ulaji huo siku nyingine nitakufukuzia kule punga unapoelekea kula gani huko mtoto wa kike lakini. Kula gani vipi? Kwani mimi nakulaje shoga yangu na wewe acha uchoyo? Punga. Shoga yangu niache mimi nile bwana. Yaani punga wewe. Niache bwana nini? Vipi ndani shoga yangu mimi hata makombo yanabaki huko huko kwa ukoko. Kama kuna chochote tu shoga yangu nipe. Ina maana hujashiba uvo kula kote punga, lakini kwa libia na bajeti mjini hapa sasa hivi maisha magumu punga. Na mshipa akula shoga yangu niongezeni na kidogo. Hata vijimakande kama vipo ndani huko nini? Na kwa beba kije ugali kipambe mpaka raha. Sina nimekunja sura wala roho. Shoga yangu fanya haraka huko ndani. Kama kuna makombo nileta cha akiba na cha usiku shoga yangu. Nileta cha usiku. Usta huyo. Punga wangu huyo. Niambie shoga. Vipi? Niambie. Nina neno basi, niambie. Kuwapi? Na msokoni kuna mazagazaga. Unataka kukapike? Ndio. Mambo ya masotojo. Kama unavyonijua. Yaani mbusho gangu ulikuwa kwako na kwambia, nilikuwa nakuja kwako hivi. Sio mbaya, unapika nini leo udugu wangu? Dada. Wali maharage nazi kwa wingi? Mashikarubwile kisingenge. Kama vile yani. Shoga yangu nakubali. Kwanza una mkono wa kupika udugu wangu. Basi mimi hapa sasa hivi ngoja niende kwa mama Abu. Maana si nilikuwa nakuja kwako. Nikitoka kwa mama Abu, najua utakosha rudi nyumbani kwako. Mimi nakuja kwako. Au sawa utanikuta shoga yangu. Sawa udugu wangu. Wewe nenda sokoni, mimi nakuja basi kwako. Haina neno shoga. Sawa shoga. Udugu wangu kitambi ni bora kuliko vidonda vya tumbo udugu wangu. Kwa hiyo acha nijilimbwasa tu shoga yangu. Nakuja. Wewe pika kama shikala bwana kisinyenge, mimi nakuja. Pili wangu, shoga yangu, si nilifungiwa mwezio huko ndani nalishwa na vazi kila kitu huko ndani. Shoga yangu ndio maana kuona siku hizi umenenepa nenepa udugu wangu na wika mtoto wa kike. Kama unafungiwa ndani. Tako kule bibi. Na kuona umenawili toto zote waenda mbele kama dinyo dinyo wanaenda mbele. Uwapo mkono. Mtaa wote wanajua. Shoga yangu wewe unaga mbambamba unaga shiombovu mtoto wa kike. Shoga yangu napendwa. Sasa sikiliza. Lazima upende kualiwa sio mchezo sio kupenda uwe huyo naye ana shida zake muhimu. Tusifike mbali tusichoshane. Nikuja kwa zima kijola. Pale chini bwana kule mtoto wa chombe chombe kule kote.
Kijola shoga yangu umepata kudanga shoga yangu. Tangu nilivoka hapa sijainuka. Nasonga kiugali changu nimekana mazo tena nasonga kiugali changu sikaje ule shoga yule. Punga punga sese. Nikasema udada mbabai mimi natoa ugali nampa. Shoga yangu hadi ugali wangu wa usiku mimi. Nimempa na kwamba ni mlo. Dada ni mlo. Aya yule dada mbaya. Akia Mungu. Hivi unajua dada ni mlafi. Dada ni mlo. Na kudanga kwake koti. Lakini kuna mshinda kukaa nyumbani kupika kutu kwenye nyumba za watu yule dada. Sisi kimemshinda nini kimemkuta nini yule. Hivi ninapoongea na wewe wakati napandisha na kuja huko nikutana naye njiani. Oh sina unaenda kupika nini? Sisi nikamwambia nakupika bolo lage na nazitereje na kuja. Kwa sababu baada ya kukala nakwambia vikala mitonge mikubwa mikubwa mdada yule alivyokokoana haya. Sasa na hapo kutoka hapo sijashiba niongeze kingine. Mimi nikaamba shoga yangu nimnyime nionekane mchoyo. Sasa dada yake moja udugu wangu. Sasa jibu ni moja. Shoga kulea watu mjini hapa ni kazi. Sasa hizi kwa zile wakifika mna maso wenyewe tuna tushinde nayo. Wao tushinde nayo. Picha ugali kana njaa piga story story tu mpaka anaondoka ni story tu hakuna kuna. Shoga yangu hapa umeni. Yeye ndio anako. Hapa anadanga balaa yule mdada anasikia taarifa zake. Shoga yangu tumkomeshe yule. Mbona tutamuonyesha makao analo kaukanyaga ni kama yani hapa kakanyaga chuma. Yeye kakanyaga chuma. Tutamuonyesha shoga. Mbwai mbwai shoga yangu. Eh shoga yangu subiri. Nipe hicho kijola niondoke. Nakupa udugu wangu hata usijashe. Yani huyu leo dawa yake ni mkomeshi. Yani ni mkomeshi huyo. Tena chendelo wangu mwenyewe nilianika hapa na ilivyokuwa ina pilipili leo kama nimemsagia yeye. Na tutamuonyesha shio atanijua mimi nani kenge yule. Sasa mtetaza, naitetaza. Najua pilipili kula yule kwake mtiani sasa leo namkomesha. Tukapa na mtetaza. Sana gani setulia kwao. Akiona tu hao watu wamepika yeye huyo faster tu. Eh? Kwa libu bajeti ya watu sikuzi maisha magumu. Shoga yangu nakuja. Wewe bwana ufiki jamani mimi. Ndio nakuja ndugu wangu ndio nimekuletea message hii ndio kwa shoga yangu hii. Iko chakula ulipata mshao pepe. Shoga yangu jilimbwa sijiachie ule mpaka ushibe hapo ondoka na chambao. Ndio ndio nimemjazia kiasi hicho. Nimemwagia na kichichendo cha chuwe mdomo ndugu wangu. Hii cha chando biliani. Biliani hiyo. Eh biliani aya nyama angamia. Biliani angamia. Bibi wewe kula ushibe. Nijilimbwa sasa nishibe. Kula ushibe. Mashoga damu na jeni hamna haya. Hamna roho mbaya, hamna roho nyeusi. Eh nijilimbwase mashoga bwana ukisingenge. Ah na umenijazia shoga yangu umenekea umbreza. Yaachie shoga yangu kula. Yaani mpaka uache wewe. Na kujua udugu wangu wewe wewe unakona kupika. Na usipo shiba na kuongeza. Unaniongeza. Na kuongeza. Sio tu kuniongeza shoga yangu, nipe na cha akiba mpaka cha asubuhi. Na sufuri lazima nakupa udugu wangu. Pii, mwenye sijashiba hapa shoga yangu. Kwa kumjazia huyu punga sasa kiasi hicho. Lazima mimi shoga yangu mimi naongeza. Na kuna kingine tena wanataka nani aongeze. Kula shoga yangu kula. Kula shoga yangu. Niachie. Wani bibi. Sijui nimekuta jambo gani. Mbona umekaa kimya ghafla? Wewe umekaa nini mfano? Umekaa nini mu? Umekaa nini mwewe? Umezidi babu umezidi uloo. Na mabaji. Wewe sio mwana unajua uliyaweka hapa? Wewe pili. Maji uliyaweka? Unajua mimi napendana vya tumbo. Umekaa pilipili nini ushoga yangu? Sio pilipili kisoso sio sio pilipili mbuzi. Ukitaka chakula cha bila pilipili kale kwako. Kale kwako tunaomba utupishe. Yaani mnaona kama unajua vidonda vyake vya tumbo. Na mabaji. Hapo hospitali? Na mabaji ushoga yangu. Kula shoga yangu. Kula. Naenda kwa station. Naenda kwa station. Kwa